Amuunga kama sauti wanayopendelea ya kisiasa na ODM kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Hayo yanajiri wakati ziara ya Rais William Ruto ya Nyanza ambayo wachanganuzi wengi wanaiona kama jaribio la kumvutia waziri mkuu wa zamani kwenye mrengo wao. Aidha alikosoa serikali kwa mpango uliopangwa wa ubinafsishwaji wa bandari ya Mombasa kwa kile anachodai ni kutengwa kwa watu wa kaunti ya Mombasa. Kijana soma, soma. Usiache kusoma, soma. Imu hata baba na jua. Walisoma chini ya jua. Sisi watu wa Mombasa tunakuambia mheshimiwa Ruto rais wetu. Tunataka kujua share yetu ndani ya bandari ya Mombasa ni nini. Tunataka kujua. Sisi viongozi tumesimama imara kuhakikisha kwamba bandari haitabinafsishwa. Lakini sisi peke yetu haitawezekana mpaka tuungane na nyinyi. Kuna watu wanataka kuchukua bandari kuifanya privatize, lakini wanatufanyia kizungumkuti, wanatubadilishia lugha. Wanasema tufanye privatize, tunafanya concession. Mkiona tunazungumza, hatuzungumzi kwa sababu hata yetu sisi. Tunazungumza kwa sababu ya hata si kwa sababu ya hawa watoto. If we fail to put our foot in now, the next generation that will come in watatukuja kutuzungumza sisi. Ya kwa lao mimi ningelikuwa ni Abdul Somad ningezajaribu kupinga. Tukiongea juu ya mambo ya concessioning ya bandari ya Mombasa, county government ya Mombasa mpaka iyo mshikadao pale. Kwingineko mtazamaji.